félicitations pour les résultats. Et puis informer les journalistes comment étaient les jeux tactiquement et tout. Merci. Asante. Kwanza kwenye michezo inabidi kuwa na hiyo spirit ya kumpongeza mwenzio. Hata kama matokeo yametoka mazuri upande wako, lakini umpongeze pia yule ambaye umekutana naye. Sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Akikumbuka mechi ya kwanza alicheza nao huko Kagera, na leo jinsi amecheza nao amekuta kuna mabadiliko tofauti na jinsi walivyocheza mechi ya kwanza. So ni kitu ambacho cha kumpongeza kocha wa timu ya Kagera na wachezaji wake pia, sababu kuna Baraza Francis. Coach Baraza Francis na wachezaji wake kwa jumla kwa kazi ambao wanaoifanya, sababu kuna mabadiliko makubwa ambao ameona kwenye timu ya Kagera Sugar. Sio sababu yeye anaweza kana wachezaji ambao ni bora kuwazidi wale, lakini hapana, wale na wao wana wachezaji wazuri na wamefanya mabadiliko makubwa tofauti na mechi ya kwanza iliyopita. Il dit Saido a marqué 6 buts et 5 passes décisives au moment où il n'avait pas bien commencé la saison. Comment vous parlez de ça? Deuxième question, la performance de Mayele, ça change du jour au jour. Depuis qu'il a commencé la saison, il est toujours au top. Est-ce que vous trouvez qu'il peut finir meilleur buteur de cette saison? Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya na maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya. Kuhusu Mayele, haiza kazungumzia kuhusu magoli ambayo Mayele tayari ameshafunga. Lakini Mayele ni mchezaji ambaye kwanza ana nidhamu na umaarufu wote ule ambao amepata Tanzania mpaka muda huu. Lakini Mayele ana nidhamu ya hali ya juu. Mazoezini anawahi, anajituma kama mtu ambaye sio hata maarufu au hajafanya chochote kile. Ana cooperation nzuri na mahusiano mazuri na wachezaji wenzie na viongozi. So ni kitu anampongeza kwa tabia kama na hiyo na uwezo ule ambao anao. Ni bahati kwa Yanga kupata mchezaji kama na huo na mchezaji kama Mayele. Yanga va jouer le football que tu veux là. Alors, aujourd'hui, est-ce que c'est ça le jeu que vous les avez promis dans 90 jours ou comment? Wallahi, Samani, j'ai échoué. Je ne suis pas encore arrivé à ce que je veux vraiment. Samani sana hajafika pale kwenye alipokuwa anasemea kwa siku 90. Wallahi. Et c'est pas de la fausse modestie, c'est la réalité. Anasema ni ukweli, kwa kweli mumsamee, hajafikia pale. Wallahi. Ils disent les remplaçants de Mayele c'est Makambo. Makambo a été un bon joueur, il marquait avant. Mais ces derniers temps, il rate trop des occasions. Est-ce qu'il y a peut-être un souci, il ne se donne pas à l'entraînement ou il ne fait pas le meilleur de soi-même à l'entraînement, ou il a un problème psychologique? Et s'il a un problème psychologique, vous en tant qu'entraîneur, comment vous le traitez à propos de ces problèmes-là? Parce qu'il peut arriver, il fait bien à l'entraînement, mais quand ça arrive au terrain là, il ne fait pas ce qu'on s'attend à lui. Kuhusu kiwango cha Makambo, hana wasiwasi na ni mchezaji mzuri. Isipokuwa katika ufundi, kila namba na wachezaji. Unapotaka ushindi, unaangalia katika namba nani ambaye atakayeanza kutokana na kila mtu anavyojituma mazoezini au anavyofanya. So
Ndio sababu ya yeye huwa anamwanzisha Mayele. So ina maana Makambo, sababu ni mchezaji mzuri, atakapojituma zaidi, sawa, atakapojituma zaidi, atarudi kwenye fomu yake, na ana uhakika kama atarudi kwenye fomu yake na atafanya vizuri. Inafika muda ambapo anaweza akasema kama Makambo naye amerudi kwenye fomu yake, kuna mechi ambayo anaweza kumweka Mayele nje, Makambo naye anaanza cheza. Lakini sababu anahitaji matokeo, sawa, na kila mechi ni finali, so lazima angalie katika kila namba yupi ambaye ni bora ili yule ndo aanze.